West Pokot County Governor Simon Kachapin has called on local farmers to adopt modern agriculture techniques to help them increase food production, as well as mitigate the adverse effects of climate change. Governor Kachapin, who spoke at the county's annual agriculture show, noted the need for locals to advance from traditional farming methods, which are expensive and have low returns on produce. He further urged farmers to plant crops that are drought resistant and embrace use of irrigation systems and proper soil management techniques. Ni kilimo ambaye inaambatana na mabadiliko ya hali ya anga. Ukiona sehemu ile tumeweza kuonyesha wakulima wetu njia bora ya kuweka kilimo cha kisasa. Nafikiri kwa mimi ni njia bora kwa sababu hii ardhi ambayo tuko nayo inaendelea kuwa kidogo. Na rutuba yake pia inaendelea kupotea. Kwa hivyo nafikiri maonyesho yale ameonyesha hapo ni kuonyesha mkulima kwamba hata kama uko na sehemu kidogo na utumie njia bora ya kisasa ambaye unasapata mapato hata zaidi.